Wewe, unafanya nini ndani yake? Unafanya nini hapo ndani yake? Unafanya nini? Naongea na nyinyi mapepo, nimepewa upanga. Nilipewa upanga kushughulikia nyinyi. Unafanya nini ndani yake? Unafanya nini? Malkia wa baharini. Eh? Malkia wa baharini. Malkia. Oh, Malkia wa baharini. Eh. Unafanya nini baharini? Maimuna. Maimuna. Kazi yenu ni gani? Mepo maskini. Maskini? Kara. Na ingine gani? Kazi gani ingine? Kazi gani ingine? Kufanya mapenzi na wanawake wenzake. Oh, hiyo ndio umemweka? Hiyo umemweka hiyo? Mlikia lini? Mlikia lini? Sambo. Mlikia lini? Umekaa muda gani ndani yake? Umekaa ndani muda gani? Miaka 10. Miaka 10. Sasa nimekuja ku terminate. I am a terminator. In the name of Jesus. Naingia kwa nyanga. Na kamata utufani muagiza. I pull down the power of the devil. I pull down maroza the lesbian. Maroza the free mushroom. Maroza the mapepo. I command you now. Be broken now. In the name of Jesus. Na chiria ile upanga. Na chiria ile upanga. Na chiria ile upanga. Na chiria upanga. Wachiria mguu. Wachiria miguu yake. Wachiria anga yake. Enda kuzimu. Enda. Enda. One. Two. Simama. Kuja. Now, unaka wapi? Jomfu. Jomfu. Wewe ndio ulisema umekuja hapa juzi kwa hii kanisa. Eh. Ulikuwa kwa dhehebu nyingine. Eh. Ukakuwa umekuwa Mkristo sasa. Eh. Wewe ndio ulikuwa na shida ya mguu. Eh. Mguu inaendeleaje? Inaendelea vizuri. Eh. Si unaona inakauka. Si vile ilikuwa maji maji. Yeah, nilikwambia hii itakauka ifanane na gozi hii nyingine. Yesu ni mzuri. Ah, Yesu ni mzuri kabisa. Jesus is good. Jesus is good. Sina uoga. Mbona kwa na uoga nikapikana mtote. Nataka ukaa peke yangu tu. Kwa nyumba, kwa plot. Kwa nyumba, kwa biashara. Na hapa wateja wakija staki mteja akinipatia pesa na kuwa na wasiwasi na babaika. No, wateja wanakuja na bado uko na wasiwasi. Eh, wengine wakikuja ile wasiwasi paka inawafukuza kama wafuji. Pesa ni shida. Hmm. Na ikanisani kuja tikiti ni shida. Biashara kwa nini imeshikwa? Hakuna, upati unapata tu ile bila na kuja wakanisa napata chakula. Eh. Lakini sasa nilikuwa ya fedha ni ngumu. Hii kidonda yenyewe ilikuwa na picha, hata kuna mtu kwa anaona kabisa. Mimi peke yangu hata kwa nyumba kama naosha pia na picha bado. Nifunge madirisha, milango, sikia mtu asione. Hata mzee wangu ajui. Maana nilishikana na yeye nikiwa nayo. Mzee hajui hii. Ajui. Mmekaa na mzee how long? Mmekaa kama miezi 7. Naja iona hata siku moja. Miezi 7? Eh. Niko naifanyia wapi lesbian? Kwa ndoto, vitu nyingi zinaingiaga kwa ndoto. Na ukiingia kwa mwili? Kwa mwili naweza kaa tu hivi, naweza ona nikaa mmekaa na nikiona wanawake wakipita na natamani, ama wengine kama vile hapa kwa kanisa, hmm. Kuna wale wanavaa nguo fupi. Unatamani? Eh, nawaangalia na watamani sana, nasikia kama sauti nasema, huyo ambaye amekuja kwa nyumba ya Mungu na nguo fupi huyo ni wa kwetu. Tumeshamu. Unasikia sauti ikisema hivyo? Tushamchukua tayari vile nikimwangalia na macho yangu nasikia unamvuta. Kuna kitu unavuta. Alafu unampeleka kwa unampeleka wapi? Naweza wote na yeye. Ukifanya mapenzi na yeye. Ya kufungua hiyo imeisha kwako. Hiyo kidoda itapona. Amen. Au utaota na hizo vitu? Amen. Hiyo macho ya kuona hiyo picha tumeitoa kwako. Be free in Jesus name.